nia ya kusema tunahitaji usawa tunautaka katika mambo ya kiuchumi, elimu. Sawa ndugu zangu, usawa tunaosema kina mama hapa, tusitoke hapo tukaenda kupangiana zamu na kina baba za kupika tukisema leo tumefundishwa usawa. Sawa ndugu zangu, jamii yote tukiwepo sisi wa Iraki ndio tulikuwa tunasema gasamkoka gaza amena lamto, alafu tunasema eru ameni Kera warahika. Yani akili za mwanamke ni zile zinaisha sebuleni na chumbani, hajawahi kuvuka hapo. Ni kweli kwa sasa hivi jamani? Wanawake ndio wanarusha ndege akawa imeletwa na mwanamke. Kwani uongo? Nchi yetu ina amani na utulivu na maendeleo, aliyeshikilia ni mwanamke. Kwani uongo? Mkoa wetu wa Manyara umetulia na mkoa mkoani mwanamke na anaendesha vizuri mkoani. Uongo? Halmashauri yetu ina mkurugenzi ndio watendaji, na mkurugenzi wa halmashauri ni mwanamke, na halmashauri inaenda vizuri. Ni uongo? Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi kina mama zangu. Tunatiana moyo. Pengine kilichoturudisha nyuma ni hali yetu ya uchumi ilikuwa duni. Sisi tulikuwa hatumiliki rasilimali iliyoko kwenye jamii na familia. Ukiuliza shamba ya baba, ukiuliza ng'ombe ya baba, kama kuna gari ya baba, si ndio kweli? Sasa kama rasilimali zote zimemilikiwa, ukitaka kuchukua ubunge wa viti maalum kama rai, hata kutembea mkoa wa Manyara unayo fedha. Sasa ndio tunataka tujiimarishe kwenye uchumi, ili tukiwa kwenye familia baba ana mchango na sisi tuna mchango. Ndugu zangu, kauli mbiu ya mwaka huu imehuishwa na dira tunayotarajia kuifikia ya 2050, na mambo muhimu ni kwa mfano elimu. Tuna harakati nyingi zimefanyika. Ndugu wananchi, elimu kwa watoto wa kike imeimarishwa na uandikishaji umeongezeka. Hivyo ninapenda kutoa hamasa wanawake kujiunga kwenye SACCOS na vikoba na vikundi mbalimbali vya ujasiriamali, ili kwa pamoja waweze kupata elimu na mikopo. Ukatili wa kijinsia, ndugu zangu, tunatambua waathirika wakubwa ni wanawake na watoto. Bado kuna vipigo wanawake wanapata, hasa wenzetu wanapotoka kwenye ulevi. Ndugu zangu, ukitoka kwenye ulevi kapige ngoma. Habari ya kupiga wanawake imepitwa na wakati, na migogoro katika ndoa, lakini ukeketaji na vyote vyenye viashiria kama hivyo. Ndugu zangu, kuelekea 2050 serikali imeendelea kuweka mikakati madhubuti kuhakikisha wanawake wanashiriki kikamilifu katika kuzitambua na kuzifahamu fursa za kiuchumi, kwa kuwajengea uwezo, kwa kuzingatia na kuwaunga mkono shughuli ya ujasiriamali zinazofanywa na wanawake kwa kutoa mikopo ya masharti nafuu, ambapo wanawake wameendelea kunufaika nayo. Pia kupitia majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, wanawake wameweza kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali, matumizi ya teknolojia mbalimbali ya viwango vidogo, na kwa kufanya hivyo tunaamini biashara za wanawake zitakuwa nzuri na itaongeza ajira. Aidha, zoezi la kutambua wajasiriamali wadogo, halmashauri yetu inaendelea kufanya wanawake mjitokeze ili muweze kupata vibali vile vya wajasiriamali wadogo. Pia serikali imeweka utaratibu wa kadi nafuu ya matibabu, ambapo kaya itachangia shilingi 1,500,000 tu kwa mwaka na kuweza kupata huduma ya matibabu kwa wanakaya 6. Wanawake mjitokeze kukata bima ya afya.